Milio ya risasi ilifyatuliwa wakati vikosi vya usalama vya Irani vikabiliana na maandamano juu ya kifo cha Mahsa Amini katika msako mkali ambao mashirika ya kutetea haki za binadamu yanasema tayari yamegharimu maisha ya watu 108 huku watoto wengi wakiwa miongoni mwa waliofariki. Milio ya risasi ilikatiza kelele za waandamanaji katika miji ya Isfahan na Karaji na katika miji ya Sakiz alikozaliwa Amin. Katika video zilizorekodiwa zilionyesha na kusikika kwa maneno yanayosemwa kifo kwa dikteta. Walipiga kelele wanafunzi wa kike ambao walikuwa wamevua hijabu zao, hijabu kwa dharau walipokuwa wakishuka kwenye barabara ya Tehran. Amini mwenye umri wa miaka 22 alifariki Septemba 16 baada ya kuzirai kufuatia kukamatwa kwake mjini Teherani na polisi wa maadili mashuhuri kwa madai ya kukiuka kanuni kali za mavazi ya Jamhuri ya Kiislamu kwa wanawake. Wanawake vijana, wanafunzi wa vyuo vikuu na hata wasichana wa shule wamevua hijabu zao na kukabiliana na vikosi vya usalama katika wimbi kubwa la machafuko ya kijamii kuikumba Irani katika takribani miaka mitatu. Takriban watoto 28 wameuawa na mamia wengine kuzuiliwa zaidi katika magereza ya watu wazima, mashirika ya kutetea haki za binadamu yalisema. Machafuko mabaya yametikisa hasa sana ndaji katika jimbo la nyumbani la Amini la Kurdistan, lakini pia Zahidan katika eneo la kusini mashariki mwa Irani, ambako maandamano yalizuka Septemba 30 kuhusu kubakwa kwa msichana mdogo na kamanda wa polisi. Kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei siku ya Jumatano aliwashutumu maadui wa Irani kwa kuchochea machafuko mitaani. Shirika la habari la ISNA liliripoti kuwepo kwa usalama mkubwa katika mji mkuu wa maandamano, ikiwa ni pamoja na chuo kikuu cha Teherani ambapo polisi waliingilia kati kurejesha utulivu bila kutumia vurugu. Wanaharakati mjini Teherani walitoa wito kwa waandamanaji kujitokeza kwa mshikamano na watu wa Sunandaj na watu wa mashujaa wa Zahedan. Kauli mbiu ya maandamano hayo ni mwanamke, maisha, uhuru. Ilipakwa rangi kwenye ukuta wa ubalozi wa zamani wa Marekani ulioachwa baada ya mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979 na mgogoro wa mateka uliofuata, lakini baadaye ikachorwa picha iliyopatikana. IHR ilisema vikosi vya usalama hadi sasa vimewaua watu wasiopungua 108 na angalau watu wengine 93 wamejeruhiwa huko Zahedan, huku wakionya juu ya ukandamizaji wa mwagaji damu unaokuja huko Kurdistan. Katika ukandamizaji wake unaoendelea, Irani imezuia ufikiaji wa mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram na WhatsApp na kuanzisha kampeni ya kukamata watu wengi. Nchi za Umoja wa Ulaya zimekubali hatua za adhabu juu ya Teherani. Mkuu wa tume ya Ulaya Ursula von der Leyen alisema ni wakati wa kuwawekea vikwazo wale wote waliohusika nchini Iran kwa ukandamizaji wa wanawake, wakati rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akionyesha mshikamano na waandamanaji. Jumuiya ya kulinda haki za watoto yenye makao yake makuu mjini Teherani, ambayo iliripoti vifo vya watoto 28, ililaani vikosi vya usalama kwa ukatili dhidi ya watoto. Wakili wa haki za binadamu Hassan Raisi alisema takriban watu 300 wenye umri kati ya miaka 12 na 19 walikuwa chini ya ulinzi wa polisi, baadhi yao wakiwa katika vituo vya kuzuiliwa watu wazima, wahalifu wa dawa za kulevya. Mahakama ya Irani imesema zaidi ya watu 100 wamefunguliwa mashtaka katika majimbo ya Tehran na Hormozgan pekee. Uchunguzi rasmi wa kimahakama wa Iran uligundua kuwa Amini alifariki kutokana na ugonjwa wa muda mrefu badala ya kuripotiwa kupigwa. Wazazi wake wamekanusha hilo na kuwasilisha malalamishi dhidi ya maafisa waliohusika. Asia Gamba, Mwanzo TV.